kwa maneno ya ndugu zetu wanubi. Ni kweli, they have not been gazetted as a community in Kenya. Lakini, at the moment, hata wakienda kuchukua ID, they are already identified as a community with the national IDs. But I think it is good to complete that process and gazette it formally in accordance with the law as a tribe in the Republic of Kenya. So, nafikiri hiyo ndio itakuwa kazi yangu December mwaka huu. Tuanze process kwa sababu lazima tupeleke mpaka tupate idhini ya bunge. So, tutashughulika na hiyo kazi ili baadaye mwaka huu ndugu zetu wanubi waungane na Wakenya wengine as a recognized community in the Republic of Kenya. Munajua tumekuwa na mambo mengi. Chumi yetu ilikuwa katika mahali ambapo hapakuwa pazuri sana. Furaha yangu ni kwamba Mungu ametupatia nafasi. Na hata nilisema jana kanisani, tuko na nchi ya ajabu, tuko na nchi ya baraka. Na hiyo baraka itazidi wakati tunamuomba Mungu. So I want to ask you, as religious people, as people who believe in God, to continue to pray for our nation. Because Kenya is a great nation. It's a truly blessed country. And it is our responsibility to make it greater. And we have what it takes to take Kenya to the next level. Mesema kuhusu Hustler Fund. Kwamba ni kweli wa Kenya zaidi ya milioni 15. Wa Kenya zaidi ya milioni 7 consistently wana benefit kutoka Hustler Fund, na pengine kwa sababu ya vile the financial product has been packaged, not many Muslims can participate. It is the first time I am receiving that request. And I want to guarantee that I will process that request. Ili Hustler Fund pia iwe na Sharia compliant component. Ndio wa Kenya wengine waweze pia kuparticipate. Nataka nimuulize professor. Amesema other financial products ya serikali pia ijumuishwe. I would request or ask that if you give me a proposal on, and you have said you have professionals who can work out on proposals on other government instruments that can also be made available and compliant, I would value receiving that proposal so that we can process, because we want to live together as a society and we want to benefit together in the products that we have as a nation. Tunataka mtoto wa Kenya awe Muislamu, Mkristo, awe anatoka sehemu yoyote ya Kenya, wapate nafasi sawa, and that every child should be treated equally. Ile policy ilikuweko pale mbeleni imebidi tuibadilishe. And we have now concluded the policy documents. And from the beginning of May this year, in a few days from now, there will no longer be vetting for people who want to get IDs. And I am going to be issuing a policy document to make sure that we have a mechanism that is similar to other Kenyans, so that we don't discriminate on the basis of religion or region. Bado tutakuwa waangalifu kwa mambo ya usalama, lakini that should not be a basis for discriminating against any section of our society.
we must live together as the people of Kenya. Tuko na changamoto ya vijana wengi. Wanaangaishwa na madawa ya kulevya, na ulevi, na mambo kama hayo. Kati ya matatizo ya hawa vijana, ni wengi wao hawana ajira. So, we need to sort out the unemployment problem in Kenya. We have too many young people in millions, out of school, out of college, out of universities, but they have no opportunities to work. It is the reason why we have the housing program. It is the reason why we are expanding our special economic zones. It is the reason why we are expanding our footprint on digital superhighway with ICT hubs. It is the reason why we are signing bilateral labor agreements with many countries, including UAE, my brother is here, and many other countries, so that we can create opportunities for young people in Kenya to work.